Nahi desio de. Gaidia isi arara muadani ago iso. Wa mama Happy New Year. Happy International Women Day. Hapo mzitasita kidogo Kiingereza ni kali lakini ni sawa. Mimi mheshimiwa rais nafurahi sana kufika na wewe hapa kwa hii sherehe ya maana sana kwa mama wetu. Rais wetu hawa wa mama ndio Kenya. Hawa ndio wenye uchumi wa Kenya. Hawa ndio wenye elimu ya Kenya. Hawa kina mama ndio wanasongesha taifa yetu mbele. Na mheshimiwa rais, sisi tukitembea, ukifika kwa shule siku ya Parents Day, 90% wa mama wako pale. Ukifika kanisani, kuanzia pale kwa kwaya, kwa ashas, wale wenye kuchukua matoleo, wale wanaaminika ni wamama. Ukifika kwa matanga, ile kamati ya kushughulikia, treasurer ni mama. Ukifika kwa kupanga harusi, treasurer ni mama. Mtu wa kuaminika Kenya hii ambaye hawezi kuchukua kitu ya mtu mwingine ni mama. Na rais hata kwa uongozi wako, ukweli usemwe tukiwa hapa Embu, walioshikilia wewe kabisa rais, wakakuombea, wakasimama na wewe ukiwa na matatizo mengi, ni hawa akina mama wa Kenya. Na sisi akina mama tunawatambua, tunawaenzi. Na mimi nataka kuomba akina mama muendelee. Na sisi kama viongozi, kama wanaume, kazi yetu ni kushikilia wamama. Kwa sababu